Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu mwaka wa 2022 tarehe 9 mwezi Agosti, kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance pamoja na viongozi wengine katika mrengo huo wameweza kutembelea kaunti ya Taita Taveta ambapo wameanza ziara yao rasmi ya kampeni katika eneo la Pwani. Ni watu wa jua kali. Tuwapatia shahada ya jitihada ambayo wakiwa naye wanaweza kwenda na kupata kandarasi ya serikali. Kumbuka tena, hii kura unajipigia na kizazi cha kesho. Tunatafuta wale watachunga mali yenu, na timu sio ingine ni ya baba na mata. Walipokuwa wakiongea, baadhi ya viongozi katika eneo hili wameweza kusema kwamba sera zao ama watakapoingia uongozini, jambo la kwanza na ambalo watashughulikia ni jambo la mashamba. Mungu akijalia tarehe 10, shamba la kwanza kulifuata Taita Taveta ni eka 2500 ambayo iko kwa mikono ya Ruto. We must stop him. Lazima tumpatie baba majembe ya kazi. Majembe ya kazi ni wabunge wa Azimio, ni senators wa Azimio, ni magavana wa Azimio. Baba wa Taita na Wataveta wameamua gavana aendelee na kazi mpaka 2027. Na baada ya kuongea na baadhi ya wakazi katika eneo hili, haya ndio waliokuwa nayo ya kutueleza. Sisi Taita Taveta ndio watu ambao tumedhulumika, tumeibiwa mashamba yetu. Sisi tunasema kupitia Raila Amolo Odinga na Ali Hassan Joho, tunashukuru sisi kama Wapwani ametupatia waziri wa ardhi. Tunajua leo mashamba yetu yataweza kurudi kwetu ili iweze kufaidisha. Kumetajwa mambo ya iron ore, mambo ya manganese, mambo ya dolomites. Hizo ni madini ambayo tuko nao, na ukiangalia katika world market sahihi viwanda ndio viko juu. Joho tunamjua vizuri. Joho atafanya via zote, ambapo samba zote ambazo zilikuwa zimenyakulewa, ambazo zilikuwa zimeenda, Joho ata make sure samba imerudi. Namunga mkono mshapa Granton Samboja, na nashukuru kwa kushika vijana, maanake ile EPZ ambayo itafunguliwa pale, vijana wengi wote watakuwa kazi pale. Nikiripotia runinga ya Prime Africa, langu jina Javan Duke.